nakupiga ngumi wake bro. Sorry, uzime. Ona ni jua. Umetikira notice ya the rock. Leo umeona purple notice. Hiyo ni gani bro? Hiyo ni ya kiateka bro. Ya black notice. Ya blackout. Bro, ujaona kitu bro. Hey bro. Umetikira the rock kwa kuna manyama. Umeona hizi bro. Umeingia bucha wewe kuna nyama unasema na. Sasa unataka kuziendesha nini? Bro. Umeenda jela mara ngapi? Mara tatu. 33. Mieza kupiga mate hadi uzi. Cheki huyu. Saseni. Hi. Hey, Buda Rada. Energy Radio.